Afu siku zote kubishana na mtoto wa kike, kubishana na Mange Kimambe, huo hizo ni tabia za wanaume ambao wanafokonyolewa. Kiubabe kingumi utanishinda, ila mimi ni mchawi kaka, nitakuloga. Nimetoka Mtwara mbali mbali sana, alani kulima mizizi kama yote. Konki master da seme tu kiujuma nilikuwa namtania tu Mr. Konki mbaya mamba oili chafu nilikuwa namtania sababu na namuona Dubai kama babangu ana mtoto ile sona nilikuwa namtania kama fans. Makangale TV.